na huyu mzee anaitwa Raila Odinga. Sasa ametaka kuwa mwenyekiti wa African Union. This is the turn for Kenya. Na hiyo kazi tutamuunga mkono kikamilifu kwa sababu si yake ni ya Kenya. And he's going to be Kenya's candidate and we shall support him unequivocally and unconditionally to go and become the chairman of the African Union. Tutavaa viatu tutembee katika capitals za Africa kumuombea kura Raila Amolo Odinga. Ameangaika ya kutosha kujaribu kuwa rais wa Kenya. Mtazamaji, speaker wa bunge la kitaifa mheshimiwa Moses Wetangula amevunja kimya kuhusiana na mpango wa kiongozi wa Azimio Moja mheshimiwa Raila Amolo Odinga kungangania kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na Wetangula amesema ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza iko tayari kumsupport Raila Amolo Odinga na kumpigia kampeni ndiposa aweze kukishinda kile kiti cha kuwa mwenyekiti wa African Union hapa barani Afrika. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami na kuomba tafadhali uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapo zichapisha.